Muondoe hii katika mshop yenu kidogo, kwa hivyo tunaiondoa. Waondoe hapa chini. Ndio. Any comment from doctor katika hili tunaweza kuchangia? Maandika kwa wazi katika Deuteronomy 4:2, katika Revelation 22, katika Matthew 5:17-18-19 inasema usiongeze na usipunguze. Kwa hivyo wakati mtu ameongeza kitu chochote kwa maandiko matakatifu, direct iwe disqualified hiyo kitu. Iwe disqualified kabisa, bila mjadala, bila kuleta reasoning ya kupapasa papasa. Hiyo kitu, hebu nisomee Methali 36. Methali 36. Naam. Tuna disqualify Biblia hapa. Methali. Methali 30 mstari wake wa 6 inasema usiongeze neno katika maneno yake. Hiyo ni Methali 36. Naam. Asije akakulaumu. Mm-hmm. Ukaonekana umuongo. Unaona? Kwa hiyo neno la Yahweh Elohim ikiongezwa kitu ishakuwa ya uongo tayari. Inafanyika ya uongo hapo na hapo ukiongeza chochote. Na hapa nasema pia usipunguze. Ikipunguzwa pia sio neno lake. Sasa mimi narudi kwa Garrison hata mimi. Namuuliza sasa kwa mujibu wa Garrison. Kati ya hii ambayo iko na Danieli 14:42 na ile iko na Danieli 12:13, wewe Garrison unaona ni ipi imeongezwa ama ni ipi imepunguzwa? Tunaweza kutegemea kwa mujibu wa Torah za Kibrania. Mm. Imefika 12. Uh-huh. Sasa hii ya 13, 14 sijui ametoa wapi. Kwa sababu aya ya 12 kama vile Titus amesema. Uh-huh. Daniel mwenyewe amelock. Uh-huh. At 12. At 12 hiyo verse ya 12:13 amelock. Amesema hapa ndio mwisho wa unabii wangu. Na. Sasa hii ya 13 na 14, hawa ni majambazi, ni majangili hawa. Kwa hivyo hii, wana mwenyekiti, nimekwisha kuelewa. Hii ni tafsiri ya majangili. Ya Kiafrika, ambao hao wenyewe wa Afrika. Mimi niliponunua kule katika Holy Family Basilica, nilipata Biblia ya Kiafrika, nikajua, wacha nifanye ushabuzi, nijue nao hapa Biblia inatueleza nini wa Afrika. Lakini leo nimeshangaa kukuta wa Afrika wenyewe, bwana Askofu Garrison, na bwana Eva Jaliste ambaye ni mhubiri katika kanisa ya SDA. Yeah. Wanasema hii ni Biblia ya majambazi. Weka ya majangili chini. Nenda. Nafikiria sasa tunaenda vizuri. Tunakwenda sasa kwa Dr. Garrison. Ataulizo swali na walimu wote wawili. Tambua kuwa kwa nini tuulize swali mtu mmoja watu wawili? Kwa nini kwa sababu huyu ni kwa sababu hapa tuko watu tofauti. Yaani njia tatu hapa. Na imani tofauti na itikadi tofauti. Japo uruhusiwi kumkosea mtu heshima. Na hata hawa tunawaita majangili. Sio sisi tunawaita. Wamejenga itikadi yao hapo. Unaona eh? Kwa hiyo mtamuuliza Garrison, Titus na Yusuf. Mtamuuliza swali. Hapa mweke mtu paruanji, mweke mtu wazi, na hapa mpaka mtu ukinaike na ile swali ambayo kwamba umeuliza ndio muachilie. Mimi nitaingilia kati nikiona kama imeingia ubishi sasa. Muulize ni swali. Swali moja moja kwa Garrison. Nani ataanza? Acha mimi niulize. Bwana Garrison, maana sauti. Nashukuru. Bwana Garrison, kwa sababu yeye kwa utaalamu nimemsikia ni kwamba amesomea lugha ambayo ni original manuscript. Uh-huh. Ambayo tunafaa tufuate. Uh-huh. Ama at least imehifadhi yale maneno authentic ya Mwenyezi Mungu. Uh-huh. Na akasema kwamba katika tafsiri kuna mambo ambayo huwa yanapotoka. Sawa. Sasa mimi ningependa kuuliza katika hii Hebrania theme ama mada kuu katika Biblia ya Kihebrania na hii ambayo huenda katika tafsiri kuna makosa mawili matatu ama elfina kama alivyosema, je, mada ni tofauti? Yaani lengo la Biblia ya Kihebrania na hizi tafsiri zingine, je, lengo la Biblia ni tofauti? Kuna tofauti. Ukikuja kwa Kiebrania anaenda na msingi mbili.
msingi tatu. Aenda msingi ya damu, aliyetoa damu na jina ya mwenye damu. Ndio tutarudia hapo tena. Damu. Anaenda na msingi ya damu, jina na jina ya mwenye damu. Naelewa pale? Sasa ukikuja kwa tafsiri hapa, nitasema kwamba hawako kwa misingi hizo. Kwa sababu number one, utapata kwa Biblia Titus, anasema aliyetoa damu anaitwa Jesus. Unaona hiyo ni uongo tayari. Alafu kwa nini ni uongo? Umekosa hiyo jina. Hebu kidogo. Kwa sababu gani jina? Kuna jina liko juu ya majina yote. Hebu kidogo. Hiyo ni maandiko yanasema katika Filipi 2, 9 na 10. Ukiingia kwenye blog. Kama unajua uwezi kusummarize katika comment. Tunarudisha huko. Hii jina Yesu ni jina la uongo. Hili jina bandia kwa maandiko. Titus. Jina Yesu ni jina la uongo. Labda anatuambia sababu ndiye amesema. Ona mimi ni uongo. Lakini okay. Kulingana na Biblia ambayo inasoma, imetumia jina Jesus. Sawa? Na ikitafsiriwa katika lugha nyingine, kwa mfano huwa anasema Yahya, kwa Kiingereza ni John, sio? So it does not make any difference. Kwa sababu imetolewa kwa lugha moja hadi nyingine. Sawa? Kulingana na watu wa eneo fulani wanavyolielewa. Kwa mfano Yahoshua ni sawia na jina Joshua. The same meaning in Hebrew. He who saves. Sawa? So zile majina za maana za sio jina. Eh? Ni maana. Ni maana. Sio jina. Yaani majina ya Ibrania huwa yalikuwa na maana. Mtoto wazazi wa Kiebrania hawangepatia mtoto jina pasi na kuwa na maana. Kwa mfano Waislamu. Kwa mfano Waislamu wanapata na Abdullah yana maana. Ya Mungu. Yeah, ila siku hizi wanaanza Abdi, Moha, mambo kama hayo. Lakini yako. Unajua mimi nataka uangalie ile kamera. Nashukuru. Ukiangalia ile kamera kidogo. Naam. Unajua kuna watazamaji wetu ambao kama ni maalum. Chaka, Unyango, Fondo, Ndundi. Mtizame mjadala ujue. Sio mnajifanya muone. Hapa Titus aliweka wazi kwa sababu ukiangalia jina Jesus, Jesus. Ukiangalia inatumika na watu 2.2 billion. Sasa hata kama unataka kujinasua ama umuunge mkono Gerrison, sijui utaanzianzia wapi kwa sababu kwanza huyu mtu azaliwe, apelekwe kanisani, abatizwe, afundishwe, amwabudu, anatumia nini? Jesus. Eh? The mighty name of. Okay. Unaona wakati so, wakati kitu ni bandia ndio anazindikisha na mighty. Mwibrani haitaji kusema mighty. Haitaji. Sasa wakati mtu anajua yuko na kitu bandia ndio anazindikisha na mighty. No, the name itself doesn't need to be kuzindikishwa. It is all powerful. Sasa kidogo. Rudi kwa katika ile swali uliulizwa. Hebu nimemwelezea hivi. Alikuwa amefika kwa jina ambao kidogo tumalizia hapa alafu utamhoji tu kwa jina. Nimemwelezea Titus. Wakati umepoteza jina kwa mujibu wa injili ya mtume Shaul, Paulo wanamuita. 2:9-10. Kuna jina liko juu ya majina yote. Hiyo ndio jina la wokovu. Hilo ndilo jina la uzima wa milele. Na hilo ndilo jina la uponyaji. Sasa wakati hautaji hilo jina ambalo amekirimiwa Masihi, unataja vitu zako bandia. Jesus sio hilo jina. Yaani Yesu si hilo jina. Sasa hiyo tunataja jina Fondo, Onyango, ni hata akikuja na jina gani. Kama si jina ametaja ile sahihi lilopeanwa na malaika Gabriel kwa mama mzazi. Si mama alimuita mokozi jina. Si Yusufu alimuita mokozi jina. Ni malaika alileta jina ambalo liko dunia hii. Wanasema kila goti litapiga. Kwa hilo jina. Hii jina nasema, hii jina Yesu Jesus, litakuwa juu ya jina. Hamna. Nimeona. Hamna, kimaandiko hamna. Jina, muulize Sinai kwa kikisini. Ndio ujue kuna shida hapa. Muulize Sinai, mlima Sinai kwa tafsiri ya kikisini nini? Imebadilika. Naulize imebadilika. Inabaki Sinai. Inabaki Sinai. Kwa hiyo jina la mokozi ni proper noun. Hata ukiangalia kwa Biblia za Kibrania wanakuonyesha hii neno ni nini? Ni proper noun. Haibadiliki. Muhammad. Kwani Muhammad kwa kikisini ni nini? English ili Kiswahili ni Muhammad kwa kikisini ni nini? Muhammad kwa Kijapani ni nini? Muhammad kwa Kichina ni nini? Muhammad. Sasa Yeshua ni Yeshua na anayekataa aendelee na ubandia zake.
aendelee na ubandia zake. Hawa walimu waki SDA wakionyango fondo ndundi unawapatia wasia gani? Nawapatia wasia kwamba watoke kwa noti bandia na kila chaka waache hii mambo. Waache hii ukora yao ya kutumia majina bandia hapa. Unajua mwenzao pia yuko hapa. Asiwe sugu aje ukweli unaweka mtu huru. Ukweli unaweka mtu huru. Sasa hata kinganganie ukatalie bingwa itingike kwa sababu umekatalia vitu bandia. I'm going to go to the house. Moja ishirini na sita nasema Baruk ata yawe Eloheinu mele kaolam. Moja ishirini na sita nasema imefika ishirini na tano. Hakuna Mathayo moja ishirini na sita kauli. Luka, Luka imefika ishirini na tano. Luka moja ishirini na sita sio? Mathayo moja kumi na nane. Ama ni moja kumi. Moja ishirini na moja kama ni jino natafuta. Moja ishirini na moja nasema. And she shall bring forth a son. And you shall call his name Yeshua. Ndio hii hapa. For he shall save his people from their sins. For he the reason that name is given is because he shall save his people from their sin. Sawa? Hebu nisamehe. Inasema naye atazaa mwana. Nawe utamuita jina lake Yesu. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Okay. He the Jesus jina G S U S U ama Yoshua whatever the spelling. Hiyo jina hiyo haina maana iwapo the reason behind that name hauitambui. Hiyo itakuwa si kweli. Hiyo si kweli. Acha nimalize. Kwa mfano, Biblia kijaliwa sahi seme, nawe utazaa mwana na utaita jina lake Odhiambo na atakuwa watu kwa kutoa kwa dhambi zake. Utachukua hiyo tafsiri? Subiri kidogo. Unajua tuongelee Odhiambo. Sasa Yesu ni nani? Subiri kidogo. Subiri kidogo tena. Yesu ni nani? Kama unataka kukupinga hii jina kwa usahihi wake na kwa uasili wake, sina budi kuweka jina Otieno kwa Biblia. Sina budi kwa tafsiri za kijaluo. Nawe utazaa mwana. Nawe pia useme nawe utazaa mwana na uta jina lake Njoroge ama Nganga kwa Biblia za Kikuyu. Na mtu asipinge. Mtu asipinge. Kwa sababu hii Yesu, hii si Kibrania, hii ni Latini. Unaona? Hii ni hiyo hiyo Yesu si Kiswahili, ni Latini. Kwa hiyo hata Kiswahili hawana jina mbozi. Ina maanisha nini? Mimi sijui Yesu ni nini. Wewe ndio uniambie. Ah, hiyo Latini. Maana umesema ni Latini. Latini lugha walizozungumza wa Roma. Ambayo ina maana gani? Nasema jina wakaona ni Yeshua wakaitupa nje. Jina la walilopewa wakalitupa nje. Alafu wakaleta mambo yao kwa Biblia. Ambayo ni makosa. Kwa hivyo mjaluo akichukua Matthew 1:21 aseme nawe utazaa mwana na utaita jina lake Onyango. Mtu asipige kelele, wanyamaze. Onyango pia nasikiza na anatizama TV. Ama Fonda, huyo Fonda ni wa Coast ama ni wa wapi? Ni wa Coast. Nawe utazaa mwana na utaita jina lake Fonda. Watu wanyamaze watulie kwa kabila zao. Hii jina bandia utaacha kutumia ama utaendelea kutumia? Unajua hakuna jina bandia. Noti bandia nanunua mwalimu kwa yule ajui. Noti bandia ununua kwa yule ajui. Lakini ikifika kwa anayejua toboa mashimo. Na ukishikwa nayo na unatupwa ndani pia. Sasa awache kudini kuepoteza wakati na majina bandia hapa. Rudi kwa original, rudi kwa vitu sahihi, tamba na vitu za haki. Hiyo ndio uzima wa milele. Joo Yohana 17:3 hebu soma hiyo asikie hiyo. Na uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe Mungu wa kweli. Naam. Wa pekee na wa kweli. Sura neno pekee iko pale. Wa pekee iko pale. Sasa huyu anakuja na majina umeokota kila mahali umeokota majina. Ni gani? Rais wa Kenya ni nani? Ni Raila ama ni Uhuru? Moja kwa moja. Ukisema kwamba rais wa Kenya Raila Amolo Odinga utakuwa uko sahihi. Kidogo. Au utakuwa sahihi. Atumia pia Jehovah. Ninio? Ni bandia. Hiyo ni Wajerumani pia ni bandia tu. Kanisa, church. Church pia haijatumika maana ni assembly kusanyiko. Ni bandia. Hiyo ni tamko za kipagani. Toba ya Rabu. Sasa kwa hiyo hii mambo yote wanatumia ni bandia tu. Sasa tu watu wabadilike. Ina maana Biblia imejaa mambo bandia. Kwa hiyo hapa nafikiria tunaenda vizuri. Haya Sheikh Yusuf.
Mimi na kidogo utamuuliza Mesaya swali. Hapa sitaki sijui ati kumuunga mtu mkono ama kumhurumia mtu. Ili mjadala uende vizuri eka imani yako paruani mbele ya watu, ufundishe watu. Askofu naomba unisaidie na hiyo Biblia iko chini yako. Nimeuliza swali, nimemuuliza mwenzake ambaye ni Mkristo padile. Japokuwa yeye askofu si Mkristo, tunajua kwamba yeye anafuata imani za Kiyahudi. Nimetangulia kuuliza katika Biblia hii yenye Danieli 14:42 na hii yenye Danieli 12:13, hipi imeongezwa, hipi imepunguzwa? Na katika mazungumzo ya askofu akawa na yeye ni kana kwamba ameunga mkono hii ya King James Version nyuma ya pazia, kwa sababu alisema kwamba kulingana na Biblia ambayo anatumia Kiebrania imefika 12, na andiko lile alilosema la mwisho katika Danieli pia alikubaliana nalo pamoja na Titus, alikubaliana na Titus. Ikawa hii imefanywa ya wakola sijui na nini, tukaiweka chini. So mimi narudi kwake tena. Hapa mimi niko na hii ambayo aliitetea kule kwanza, aliitetea kidogo, japokuwa hii nyingine alisema ni ya wakola nimeondoa. Mimi sijui kama leo bwana mwenyekiti zote zitakuwa za wakola tutupe, tuondoe, kulingana na majibu ambayo nitakayopata. Kulingana na tafsiri, hii ni tafsiri ya Biblia takatifu, tafsiri ya ulimwengu mpya, ambayo ni tafsiri ya Jehovah Witness. Hii ni Jehovah Witness Bible. Ukiangalia kitabu cha Yohana, Yohana 8 imeanza 12. Kumaanisha moja, Yohana 1-11 hakuna katika tafsiri, haiko kabisa katika tafsiri ya ulimwengu mpya. 8:12. Na imeanza 8:12. Na katika tafsiri hii ya King James Version imeanza 8:1. Sasa mimi nauliza bwana Gerson, katika hii tafsiri ya Jehovah Witness imeanza 8:12 na hii ya King James Version imeanza 8:1, ipi imeongezwa, ipi imepunguzwa, kulingana na majibu ambayo uliokuwa ukitetea hapo mbele kwa Titus? Kama kuna mahali kuna msiba kubwa kwa hii dunia kama kuna mahali kuna msiba ya kilio kubwa, ni kwa watu wa Jehovah's Witness. Namba moja, itikadi yao na imani yao inasema kwamba Yesu, wacha nitumie maneno yao, wanasema Yesu na Shetani ni matwins. Hiyo ni imani ya Jehovah's Witness. Kwa wale wapendwa hawajaona habari, mkiwaona wamevaa suti ni wasafi na mabago wameweka kwa mwenye mabega, ukadhania ni watu wangwana, hamna ungwana pale, wale ni majangili tupu. Hawa ni majambazi wakubwa wa imani. Hawa ni magaidi wa kufukuzwa mbali kabisa. Kwa sababu wanasema ya kwamba Mwokozi na Iblis hata Shetani walikuwa mapacha kule juu Shamaim, kule juu mbinguni. Wao ni mapacha na wanashare titles moja. Na wanasema twins moja anatawala mchana na twins mwingine anatawala usiku. Kwa hivyo ni matwins wamegaliwa mchana na usiku. Wana mambo hazieleweki. Sasa hii world translation yao hii unaiona hata rangi yake ni ya giza. Hapa tu hata sijui ndaita ni. Hii sasa ndio msiba ile hajawahi onekana kwa hii dunia. Ni tafsiri ambayo imeharibu mambo mengi kabisa. Mambo ya wokovu inakataa. Mambo ya kuridhi uzima milele wamekataa. Wanasema tu mambo zao tofauti. Kwa hivyo hapa tukikaa hapa kwa hii msiba tutalia mpaka kesho. Hatuweza kuimaliza hii. So hii na mwenyewe huyu mwenye hii msiba Charles Taze Russell hakuwekwa jela miaka 7 bure. Huyu alitupwa ndani kwa sababu ya porojo hizi zake za ujangili kule Uingereza, kule Marekani, Charles Taze Russell. Na wakati alitoka jela miaka 7, wafuasi wakasema ati hiyo ni wanaita persecution. Wakasema ati hiyo ni persecution ile imesemwa na Yesu. Sasa tukamuuliza tena, ni persecution gani imesemwa na huyu Mwokozi Yeshua, na ulishasema huyu ni twin wa Shetani? Hawa wanajichanganya, hawajielewi kabisa kwa mambo mengi. Kwa hivyo hawa inataka siku moja tuwakalie vizuri. Hawa ni majangili wakubwa sana. Tuwaeke kando pia. Hawa weka chini kabisa. Enda kwa King James Version. Sasa tueleze naye King James Version. Kwa hiyo kiaya ya Yohana
Shimone, Shimone ni nane. Ukianzia SR na ama SR Weinstein, hiyo utakuwa umekosea. Inafaa iwe Shimone ve Ehad. Unaanzia moja. Pata vitu. Kidogo sana mwanangu. Tueleze kuhusu hii tafsiri na huyu aliandika kwa sababu hata huyu umempa advice huyu. Huyu muasisi na founder wa hii. Sasa hao wanaofuata King James Version ni wengi sana. Ni wengi sana. Kwanza Kenya karibu milioni 12 Kenya peke yake. Unawapatia advice gani hawa wanaofuata tafsiri hii ya King James Version ambayo kwamba ulisema baadhi ya hawa watu 50 wasomi baadhi yao walikuwa wengine ni walikuwa ni walevi, watu wa kujiburudisha jioni kwa mapapa na unyango na kwa sababu anatumia kwa mihadhara na nini. Sasa utakaposimama na tafsiri ya King James au kina founders jio nyango nani utakaposimama na Titus Dasha ndio nani tena na mwingine sana ndio Dasha wakati utasimama na tafsiri ya King James katika muhadhara na ukatalie kwamba hii ni sahihi utakuwa uelewe unafanya nini na katika nyanja na ulimwengu za kuelezea Biblia uko mbali sana uko mbali unaweza kuwa 11 ama 12% out of 100 ilimwengu kwani ni ndogo itakuwa ni elimu ndogo hiyo kabisa duni kabisa kwa kweli kabisa bila kumuonea mtu bila kukejeli mtu bila kudhalilisha mtu bila kuleta kiburi au kujipiga kifua kama haujaangalia original ilisema nini wezi authentify tafsiri. Kwa hivyo ni vizuri ulin kwa original, amesema nini kwa hii haya. Je, aliye tafsiri, ananielezea kweli, nitampatia mfano, Titus akiwa hapa. Wakati mhubiri anahubiri kwa Kiingereza, kuna saa anaweza sema neno kwa Kiingereza, alafu huyo anayetafsiri kwa Kiswahili kwa kuhubiri, aseme vitu zake. Utaona mhubiri amesimama, anamwambia sijasema hivyo. Sijasema hivyo. Sema vile nimesema. Alafu mtafsiri akisema vile mhubiri amesema kwa Kiingereza ndio anaendelea na mahubiri. Kwa hivyo ina maana kwamba kama huyu anayesema kwa Kiingereza angeacha tu iende hivyo, kuna watu pale kwa audience wangeshika vitu vibaya. Kwa hivyo kuna mambo hapa zimetafsiriwa vibaya, zirekebishwe na original, utakuwa kuhani sahihi. Maana Jeremia anasema ukifanya kuhani na mikono iliyolegea umelaniwa. Kwa hiyo wasimamishe kwanza kama vile wasimamishe mbwembo hizo wako nazo mbwembo wanarukaruka ovyo. Unamu advise nini bwana yetu ambaye elimu ilazimishwe. Advise tu. Shauri yangu ni kwamba revert to the original kwa sababu akona zeal, akona ile tunaita zeal kwa Kiingereza. Akona nia njema, akona dhamira safi kuelimisha watu. Sasa elimu iliyo safi itapatikana kwa kupeana the right information. Na haya kuna hawa Katoliki ambao kwamba ni 73 implemento. Hawa ndio wanaita tu manabii wa uongo, sio mambo mingi. Tutafuta danganyane, tusidanganyane. Kwa sababu hizi wameongezea wana authentify rosary. Hizi wameongezea zinapigia debe rosary. Sio wanasema wanaungama dhambi. Na nakwambia sasa. Kwa hizi wameongezea mbele kuanzia 66 hizo wameongeza za juu. The books of apocrypha. Sasa hizo wameongezea ndo zita authentify rosary, zita authentify ibada ya jivu ya Ash Wednesday, ita authentify kuabudu watakatifu, ita authentify kuomba kwa jina ya Pope na hao watakatifu wao, ambayo sio maandiko. Kwa hivyo hapa itakuwa ni unabii wa uongo huu kabisa. Na hii pia ni msiba ingine kama Jehovah's Witness. Na wanafaa kusoma, hii kitabu inafaa kusoma hii implemento. Sasa kitu kisha kuwa na ukora, unapoteza wakati nao ya nini? Dunia nzima wa Katholiki wote wachukue. Ni 1.1 billion. Wakristo wote wasanye ni 900. Million. Hata hujafika billion moja. Hoyo ni wengi sana duniani. Hebu nikuambie mfano moja kwa Elohim wa Biblia. Elohim wa Biblia endagi na wingi wa watu. Hata kama anahitaji, unajua na hii msema ati empty hell fill heaven. Hizo ni msemo ambazo zimechanganyikiwa. Kuna neema ndio lakini zimechanganyikiwa ukiwa na standard za neno. Kwa sababu wasomi wanasema wakati wa Nuhu dunia ilikuwa na watu milioni 15 wakati wa Nuhu. Ni watu wangapi nafsi ngapi zilinusurika? 8 peke yake. Wakati wa Sodom na Gomora, Billy Graham ambaye ni baba wa injili amepumzika kwa sasa. Billy Graham anasema Sodom na Gomora zilikuwa na watu nusu milioni. Nafsi ngapi zilinusurika? 4. Ya 4 ikageuka chumvi, 3 zikatoka. Na zilitolewa kwa lazima hata zilikuwa ziko tayari kutoka. Kwa hiyo Mungu Elohim wa Biblia haendi na wingi wa watu, anena na ukweli. Sasa hao wenye hao Katholiki pia waache kutumia hii pia na wao.
Ninyo? Kasa kitu imeongezwa hiyo, sasa hiyo iko kwa standard ya maandiko. Sasa hapa, hapa mimi kama mwenyekiti. Hiyo yake chini iko kwa standard ya maandiko. Tumemaliza vitabu. Kitabu yako waambie watu sasa. Iko wapi yako? Nimesema maandiko ya original ya Kiebrania zipo. Na nimesha kuonyesha hata ndio hapa mimi ni makanisa wamepiga vita hizo Biblia zisitoke Israeli zikuje. Ni makanisa wamepiga vita. Kwa sababu Biblia za Kiebrania zikija, hii giza yao na uongo yao hii itawekwa wazi. Na msemo inasema ukweli kijidhihirisha. Uongo fanya nini? Yaani uongo itajitenga. Kwa hivyo hawako tayari kuachana uongo. Niposa wanazuia Biblia za Kiebrania zisije. Wana askofu hizi Biblia nimezinunua mwenyewe. Zote. Unasema mimi nimenunua uongo, ninabeba uongo. Umenunua bandia, hizo ni bandia. Kwani ni hoho? Kwani kuna siri ya? Nimeziona. Tunadanganyana hapa, tudanganyani? Hizi zote. Eh. Taita zinakaa. Kama mtu ameongeza mpaka sura kutoka Daniel 12, ameongeza mpaka 14. Ameongeza mpaka verse 42. Yeah. 42 verses umeongeza kwa Biblia. Wewe tutakuamini na wewe ni mtu mkweli. Ah, nafikiria tunakwenda vizuri. Wewe kwa Biblia John chapter 8 umetoa 10 verses. Umeanzia 12 verses, umeanza verse 12. Yeah. Wewe ni mkweli? Wewe ni mkweli kwa jambo lipi? Wewe King James umenyang'anya mtu mke. Ukajiandikia maneno yako ya kukava vile umenyang'anya mtu mke. Tutakuamini aje? Tutakuamini aje? Hebu kidogo. Sijui Titan sijui kama atakuja tena katika mjadala nikimwalika utafanya niambiwe sijui wewe unaenda wapi. Acha. Nafikiria sasa tunakwenda kwa Qur'an. Sasa mnataka muone. Niache nisome hii kidogo. Hii aya ya mwisho nimalizie. Ni aya moja tu. Kwa Kiebrania nasema law ya Mus sefer hautora haze mipika vahagita vo ya umam weleila Leman tishmo lashvoke kal. Hiyo ni Joshua 1 verse 8. Inasema hivi kwa Kiingereza. Do not depart from this Torah. Kwa hivyo kama ulikuwa unatafuta jina ya hii ni nini? Inaitwa Torah. Hii inafaa itwe Torah. Lakini Wakristo wamedanganywa kwamba Torah ni sheria, ni law. Wamedanganywa hivyo na wameamini hivyo kwa miaka 1000, miaka 400. Ya kwamba neno Torah ni sheria, ni law. Lakini Torah ni mafundisho. Torah ni direction. Torah ni will ya Baba mbinguni kwa watu waliochagua. Kwa hivyo watu hii inaitwa Torah kama itatafsiriwa vizuri. Haya, hapa nafikiria tunatoka katika tunaanza huku chini majangili, bandia na wengine sijui ati